no reform no election. Lakini katikati ya agenda ya no reform no election kuna jambo moja ambalo limetokea, ambalo ndani ya chama chetu kuna watu wametokea katika kundi fulani wanapingana na agenda ya no reform no election. Tangu kwanza kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 1992 na uchaguzi wa kwanza wa mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 1995, sisi kama taifa tumekuwa na madai mengi ya msingi, hususan katika siasa za ushindani wa vyama vingi. Ili kuwepo na uchaguzi kwa mwaka huu wa 2025, ni lazima tuhakikishe sheria za uchaguzi ambazo nyingi ni kandamizi, ambazo zimetungwa kwa ajili ya kukibeba chama tawala, tuhakikishe sheria hizi zimerekebishwa, zimeweka usawa kati ya chama tawala na vyama vya ushindani, vyama vya upinzani. Viongozi wetu wasisite, watambue kwamba umma wa walio wengi unawaunga mkono na tuko nyuma yao, na hili hatulibebi kuachia viongozi. Ndio maana leo tumeamua kutoka hadharani kuanza kukabiliana nao, na tutakabiliana na kila yoyote mwenye aina ya elementi hizo, kuhakikisha anaondoka akafikiri hiyo milango mingine ambao wao wanakuwa viongozi kwa kuua roho za watu, waendelee wakafanya hivyo. Kwa hiyo nitoe wito kwenye hili genge la wahuni linalojiita G55, mosi, waondoe hilo jina, kwa sababu wanawakosea na kuwatweza wazee wetu ambao walikuwa wazalendo wa taifa hili kwa kuanzisha msingi wa G55 mwaka 91. Lakini mwisho, wasikitishe chama hiki kwamba kuondoka kwao kunaweza kuwa tatizo. Hii no reform no election inatekelezwa na Watanzania wote, walio Chadema na wasio Chadema, wenye mapenzi mema na taifa hili.